Wamama tumekataa. Donya aheshimu first lady na aheshimu governor. Na sio tafadhali. Na sio tafadhali. Abani na abakure semole. Kure na abakende. Kwa iwana inawatawo. Kwa iwana nerewa minto. Sisi hatutaki mchezo. Sisi tunataka kupatia governor wetu nafasi. Atufanyia maendeleo. Na sisi ndio takuwa chifu wipausio. We have a very reliable court system. We have very respected judges and magistrates. Wanakimbia chi county airport, wanaenda kutrace justice. Justice is justice, you get it from where you are.